Mungu ni mwema. Ambia mwenzako, God is good. All the time. God is good. Amen. Can you sit it? Unaweza kukaa Bwana. Na tunashukuru tena Mungu kuwa hapa kwa siku ya leo. Ninampenda Mungu maana Mungu ni mwema katika maisha yetu. Tunashukuru Mungu maana Mungu anaendelea kututia tena nguvu ili tuwe tena hapa fellowship. Amen. Katika nyumba ya Bwana. Daudi alisema nimefurahi waliponiambia niende wapi? Nyumbani mwa Bwana. Unajua tumeshukuru sana kwa mchungaji Bishop ambaye ametupatia neno nzuri ambao nasema fellowship. Amen. Hakuna kitu kia lazima sawa vile fellowship. Eske tuko pamoja? Yes. Hakuna kitu kia lazima sawa nini? Fellowship, ushirika ni kitu kia lazima sana. Na tunashukuru Mungu sana maana ninajua Mungu iko na purpose kwa kutupatia neno hii. Sawa? Mungu iko na shabaha kwa kutupatia neno nzuri ya fellowship. Na tunashukuru Mungu. Najua ninataka nikuambie kama fellowship ni kitu cha lazima sana. Nitaanzia pale. Kisha ninaingia maneno. Sawa? Hakuna kitu cha lazima sawa vile fellowship. Lakini fellowship yote inakuwa na shughuli yake. Tuko pamoja? Lakini fellowship zaidi inaanzia kwa viongozi. Tuko pamoja? Kwa sababu Adamu na Eva ndio watu Mungu alianzisha nao fellowship. Nini? Ushirika. Lakini ninataka niulize. Acha niulize. Adamu na Eva walikuwa na fellowship kweli? Tunaulizana. Adamu na Eva walikuwa na fellowship? Ndio. Nani anasema ndio? Atie mkono juu. Nani anasema hapana? Atie mkono. Sisikii sauti yenu. Mseme Mungu tusikie. Ni mafundisho. Mimi nauliza, Adamu na Eva walikuwa na fellowship? Ndio. Usimseme sasa. Ndio. Sauti zinaenda. Tuko huru, ujisikie huru. Mimi nauliza hivi, Adamu na Eva walikuwa na fellowship? Ndio. Wangapi wanasema walikuwa? Watie mkono juu. Wenyewe wanasema walikuwa, watie mkono juu. Na wenyewe wanasema hapana, watie mkono juu. Nauliza, mimi niko miongoni wa hapana. Na nitatoa sababu. Mwepote mnasema walikuwa. Wamoja wanasema walikuwa, wengine waseme watie mkono juu. Sijui kama ni woga, sijui kama wajui, sijui. Lakini mimi nasema hawakuwa na fellowship. Nitakwambia kwa nini. Kwa sababu unajua kama watu wako na fellowship hawawezi kuingia katika sana. Tuko pamoja? Kwa sababu mtu wa fellowship shetani hawezi kufanya nini? Kwa sababu ndani ya fellowship mna kitu kinaitwa umoja. Unity. Na kama watu wako na unity, shetani hawezi kufanya nini? Hawezi kupata nafasi. Sijui kama naeleweka. Lakini sasa Adamu na Eva kwa sababu hawakuwa na nini, na fellowship ya umoja, ya ushirika, ya kuwa unity, hawakuwa na unity, shetani akapata nafasi akaenda kwa nani? Kwa Eva. Tuko pamoja? Sasa wakati alienda kwa Eva akamdanganya. Sikia nikwambie, basi yenyewe hakuna basi yenyewe kuko fellowship ni lazima kuwe na umoja. Wakati kuko umoja, kuko na upendo, shetani hawezi kupata nafasi. Fellowship yote inakuwa na umoja na inakuwa na nini? Inakuwa na vitu viwili. Fellowship inakuwa na umoja na inakuwa na nini? Na upendo. Hivi ni vitu viwili muvitie. Ni kusema kama hakuna umoja na hakuna upendo, hakuna nini? Hakuna ushirika. Utashirikiana namna gani hakuna umoja na hakuna upendo? Na ndio maana watu waanzilishi wa ushirika Adamu na Eva walikosa fellowship kwa sababu
wangekuwa wako na fellowship, ndani ya fellowship yao ingekuwa na upendo na umoja, shetani angepata nafasi. Na ndio maana waliachana. Sikia nikwambie, kusema Adamu shetani akuje kudanganya Eva ni kusema Adamu alikuwa haipo. Sijui kama niko naeleweka. Adamu alikuwa haipo, alikuwa kwake. Sasa Eva akajikuta anamwacha nani? Adamu. Wakati alipomwacha Adamu, shetani akasema hapa nimepata, kwa sababu hakuna ushirika. Sasa hapa acha alifanya nini? Niingie. Akaingia kati, akaenda kwa nani? Kwa Eva. Mimi nauliza, walikuwa pamoja na Adamu? Balikuwa yeye mwenyewe. Adamu alikuwa lwake na Eva alikuwa lwake. Akamwambia hapana, sikia. Hapo shetani iko namwambia Adamu haiko. Akamwambia hapana, Mungu mwenyewe anawaambia msikule hii tunda, na wadanganya. Kwa sababu anajua mkikula hii tunda mtakuwa sawa na yeye. Eva kuliko kwenda kushirikiana kumwambia mume wake, akasema kweli hivi vitu venye aliniambia ni kweli. Akaanza kufanya nini? Alikula tunda kwenye Adamu. Kisha baadaye, usikie, niko nataka nikufundishe kitu, nikufunulie kitu pale. Baada ya kula tunda, kisha akafanya nini? Akakuja kumuletea bila kumwambia kitu chochote, kama yote shetani alifanya, hakumwambia. Tuko pamoja? Niko nataka nifunue kitu kwa hii mafundisho ya mchungaji. Tuko pamoja? Mimi nimepata kitu kwa hii mafundisho. Kwa sababu mimi mafundisho yakitoka, Mungu ananiongezea ingine revelation. Tuko pamoja? Hakumwambia kama shetani alikuja aliniambia hivi, akakuja tu akakula tunda, kisha baadaye akafanya nini? Na kuliko Adamu kuuliza, akakamata naye tunda akafanya nini? Mimi nauliza, kulikuwa ushirika? Tuulizane sasa. Basi kulikuwa ushirika? Jibu nasema hakuna ushirika. Ni kusema ndani ya ushirika muna mambo mangapi? Muna tusome pale tusikie, ndio utaelewa. Zaburi 133. Tusikie neno nasema nini? 33 mstari wa kwanza. Sikia ile neno. Juu nisisemeseme bila kutia reference ya verse. Sikia inasema nini? Soma. Inasema nini? Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu, twende pole pole, ndugu wakae pamoja kwa umoja. Twende. Ni kama vile mafuta mazuri ya kichwa yashukao nini? Devuni, devu za Haruni. Piga makofi na vigelegele kwa ndugu. Sikia nikwambie, ushirika unaanzia kufichwa. Niseme nisiseme? Msinichukie lakini naanza kuzungumza. Ushirika wote unaanza kufichwa. Kama vichwa havina ushirika, si unasikia wanasema tazama jinsi ya kupendeza ndugu wakae pamoja. Inaanzia kukichwa, kisha nashuka kwa nini? Kisha kudevu nashuka kwa nini? Mavazi. Nikusema hata mnyumba kama baba na mama hawana ushirika, mimi nawauliza watoto watakuwa na ushirika? Haiko ndio topic yangu. Mimi nasitukumbuza tu. Ninagusia kwa ile nimejisikia neno na kuja ndani yangu. Unajua maana nagusa ile neno. Ushirika ni kitu cha lazima. Ni kusema ushirika inaanza kwa viongozi. Ni kusema hata kwaya, ndani ya kwaya kama wa viongozi hawana ushirika, usifikiri kama nyinyi wote mtakuwa na ushirika. Na ushirika ina umoja, ushirika ina upendo. Tuko pamoja? Sema amen. Ile ni kitu kia lazima sana mtajua. Ni lazima tuwe na ushirika. Lakini nataka nikwambie 2026 ni year ya nini?
ya ushirika. Au yanisikia ngiko na nisikia ukipiga kama makofi kabisa. 2026 ni ile ya nini? Ya ushirika wa hii kanisa. Haiko mimi kwa nazungumza na hii kanisa. Ni mwaka wa ushirika wa kanisa gani? EBC. Ni lazima tuwe na ushirika. Lakini ushirika ina neno wanaita neno mbili naita nini? Moja. Upendo. Sema amena. Amena. Sitazungumza juu ya umoja na upendo kwa sababu sio topic yangu siku ya leo. Umoja inaenda, upendo na umoja inaonekana kwa matendo. Sio vile? Mwambie mwenzako upendo ni matendo. Mwambie mwenzako sio kusema. Ni matendo. Piga makofi na vigelegele kwa Mungu. Ninataka nikwambie kama mtu anakuambia anakupenda na aonishi matendo, anakudanganya. Anakudanganya kabisa, ni uongo. Ukiona mtu anakuambia anapenda kanisa na aonishi matendo, anadanganya kanisa. Ni lazima tuone upendo wako kupitia matendo. Kama unapenda kanisa na uko na ushirika, onekana. Na ndio topic ambayo tuko nayo kwa siku ya leo. Ninasema where are you? Ambia mwenzako where are you? Uko wapi? Uko wapi? Muko wapi watu wa EBC? Mungu yuko na watafuta. Anatafuta, anakutafuta. Post yako anakukosa. Uko wapi? Angalia jinsi viti. Mwangalie ile viti. Mwambie, "Esko unaanza kunisaidia kushimama ukuwe naambia kiti kimoja kimoja where are you? Where are you? Where are you? Where are you? Where?" Na ndio tuko tunasalimiana. Ambia kiko kiti. Kila simama, ambia kiti kenye kiko akina iko mtu where are you? Uko wapi? Uko wapi? Ambia kile kiti, mwambie kile kiti uko wapi? Mwenye alikuwa mwenye kiti mwambie where are you? Where are you? Uko wapi? Uko wapi? Ambia kiti uko wapi? Mungu asikie. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Ambia kiti kimoja uko wapi? Sema amena. Mungu iko nakuuliza uko wapi? 2026 uko wapi? Maana ni year of restoration. Mungu anataka tena turudie mahali ambapo tumefanya nini? Tumepotea. Maana tulikuwa tuonekane, lakini najua 2026 tutaonekana kanisani. Maana ni year of restoration. Jina la Bwana libarikiwe. Nakwambia Mungu atakurudisha. Upende na usipopenda, by fire, by what? By force. Utarudia. Mimi nakwambia by fire, by force Mungu atakurudisha kwenye huko. Kwenye ulikuwa unapotea. Kwa sababu Mungu, sinakwambia Yona alikimbia. Si Mungu alifanya nini? Wewe Mungu atakurejesha 2026 utarejea. By fire, by force. Kanisa itaendelea mbele. Au yasikia mzuri, hata niende huko. Nakwambia by fire, by force, kanisa itafanya nini? Itaendelea mbele. Usiache kusema kanisa itaendelea. Maana ni kanisa la nani? La Kristo. Hakuna kanisa la Kristo linaweza kufa. Hapana. Usiwe mtu atakudanganya. Hata shetani anafanya namna gani, kanisa la Bwana litafanya nini? Litaendelea. Piga makofi na vigelegele kwa utukufu wa Bwana. Sema amena. Tutaendelea mbele. Shetani apande, shetani ashuke, tutaendelea 2026. Mungu atarestore tena hii kanisa. Itakuwa na watu wengi. Na watu watajaa. Maana ni kanisa la nani? La Kristo. Ndio maana Yesu alikuja kufanya nini? Kurestore tena. Mahali tulikuwa tumepotea, lakini akakuja kuturestore. Piga makofi na vigelegele kwa Mungu.